Wakore miremo abo bakorwa abakorere bwabo asikya bisikya Huduma Center urusagira wa Nyamira ni golitiko lyale yaro batalire asamagoro asomo cyo Nyamira asogo cengera eki yo bakorere asaba na inchi ukwana na bariki amangana ma Yesu ko ya magacho a Huduma Center amono mu manager Madam Mary Awino nigo atebabuna nigo bago cengere eki asokoro bakorere emyaka kyanda saba manyiwe county ya Nyamira na koria eirabuna nigo barache ko na kyo bakorere ubya mono nyana asebinyoro ase county ya Nyamira ukitogero pita ni gato era ngane yu asobo ime Abaigana bakoli emeremo korwa se chiabese cha Huduma Center soro sagia rwa Nyamira babirbago tara samagoro ase chinsemo au awasumo chu Nyamira asogo chengera eiki yokorwa bokoleri ase county Nyamira Mary Awino nomo manager wa Huduma Center asoro sagia rwa Nyamira wiki hii ilikuwa ni wiki ya kuhamasisha wananchi wa Nyamira ili waweze kuja kujumuika nasi na kujionea yale ambayo tunapeana katika Nyamira Huduma Center. Pia katika Nyamira Huduma Center tuko na wakati ambao sisi huenda kule chini mashinani, kule ndani kabisa, kuweza kupelekea services zetu wananchi kule chini. Na huwa tunaita hiyo huduma mashinani. Woigo nikapaka kwa sababu na ewiki yeiga ne wiki yogo chengera chi customer chiabo. Wiki ambayo huwa inasherehekewa duniani mzima ambayo inatakikana kila mahali ambapo watu wanafanya kazi waweze kusherehekea customers wao na kuwafurahia na kuwashukuru kwa kuwa nasi mwaka mzima mpaka sasa bado wako na sisi na kwamba tunawadhamini sana. Woigo niko bago kwanera igoro yomotinyoyo bogo chengera uburere bwa kansa. Huu mwezi wa breast cancer na tuna create awareness. Hawa staff wote ukiwauliza maneno ya breast cancer wanajua kwa sababu mimi kama manager wao mimi ni breast cancer survivor. Sasa hawa staff wote wamejua maana ya breast cancer, wamejua jinsi ya kujikinga, wamejua jinsi ya hata kutafuta usaidizi wakati wako nayo, wamejua mambo mengi sana kuhusu breast cancer. Kwa hivyo naomba tu wananchi wote ambao watakuwa wanakuja Nyamira Huduma Center kama wako na challenges na mambo na breast cancer ama mtu wao nyumbani kuna vile anataka kueleza kuhusu breast cancer, tuko tayari kabisa kuwaeleza na kuwahimiza watafute matibabu mapema kabla ugonjwa haujaenea. Na sensemo ya yomokonyi bomo manager Richard Mwarura obokoreri wa Huduma igoboro bwa bwango mono igoboro customer centered approach whereby tokorigere mono mono naki omonto yoja korigio obokoreri maiga na abonyora bunuko kani kwae kwalenge na ende so bwango na gutatumia besa nyinge Eko garaga igabu na torega igese Huduma Center tis ebinte bitwata service ito ko rucion sipi eto ko chiru so nyombe yemo teko na ko ruoro ro nendo ende ko rigi ense mende karo kendo nyana mangana NTSA nendo ende ko rigi office ngao bion sipi biramo oko binyore so bwamo na so bwango nago gutumia kibesa kiretinke abaganga ti yabakoli merema bakora se cyabise cha Huduma Center amona bana inchi ko rwa se county ya Nyamira yonde gaiga asugutumia abanto baito Wali ba kalta masamba watana konyo aje basa chiabo ngo ba atole no tatuara NSSF card uchene ke bandi na watoko kokwa kwa hii wiki tunasherekea wiki ya customer service na tunasherekea wananchi wote na tunasherekea pia wale watu ambao tunawahudumia services chiabo ni gochire chingia na aso amari na arate amarende na inchikora arigeringa kirukende na kibako ngira ekene na aso irali na akonye neri chikoli tangani lyogo chengera Huduma Center iyabirekego chakali chikoli alera se county ya Nyamira monensengima abwa saba menye be county ya Nyamira babire bakoboli wakwene kemnango ikabara se chiabisi cha Huduma Center lyokonyora obokoleri aso bwango Goripoteli ya eta ya television kuruwa se chiabisi cha Huduma Center urosagiru wa Nyamira yegotoka se wadi ya township se bunge ya West Mwagirango imeye county ya Nyamira. Dieta lia na igonkuru kwa Ogero Peter.